Salut à vous, bien-aimés dans le Seigneur. Nous vous bénissons de la part de Dieu notre Père, par Jésus-Christ, le seul Seigneur, le seul Sauveur, celui qui est, qui était et qui revient bientôt. Nous rendons grâce au Seigneur qui nous permet encore de partager sa merveilleuse parole avec vous. tunamshukuru mungu anayetupatia nafasi ya kushiriki neno lake nzuri pamoja nanye dans cette emission spéciale retour a la parole retour a jésus christ katika kipindi hiki cha hajabu kinachosema kumurudia kristo ama kurudi katika neno lake afin denseigner le peuple a marsher dans les vois du segneur ili kufundisha taifa kutembea katika njia za bwana tre e etre prépare a la rencontre de lpou C'est votre euh, serviteur, l'esclave inutile de Jésus-Christ, Yannick Stéphane. Ni wenu Stéphane Yannick. Avec euh, le pasteur Petro, un homme ou un missionnaire du Seigneur. Petro wa nous voulons continuer toujours ce message que nous avons commencé sur la dissection dans l'Église en Jésus-Christ. Et le texte de base qui nous a servi pour partager cette parole. C'était Luc chapitre 10 à partir du verset 38 au verset 42 où nous parlons, de, de, de nous avons montré la figure de l'église avec Marie, Marthe et Jésus-Christ. katika luka katikaluksu 1 mpaka 40 ambayo anasema kuhusu maria Marto, marta na yesu kristo nous avons touché la, le, le cas où dans léglise on fait plein de choses qui ne sont que de distractions. tuliongelea mambo mengi ambayo kanisa wanafanya ambayo ni mengi lakini yamechanganikiwa kabisa Comme Marie était, euh, comme était dans la maison au lieu d'être au pied du Seigneur, elle était distraite beaucoup de choses kama marta ambaye kuliko akuwe karibu na miguu ya yesu kristo akafanya kazi ambazo zinamchanganya kwa mambo mengi kuliko asikilize yesu voil pourquoai avons expliqe que dans l'église il y a tellement de choses quon fabriqe pour sharger le chrétiens. na ndio maana tulisema ya kwamba ndani ya kanisa unapata kuna vitu vingi sana ambavyo vanawekea mkristo ili kumuletea tu kabisa mizigo au point u il ne sont plus au pied du maître meme pendant le moment denseignement dans l'église kiasi kwamba hawezi kukaa karibu na miguu ya bwana hata kwenye mafundisho ndani ya kanisa pendant que le serviteurs de dieu les serviteurs sdisant ntrain de precher prier eil sont entrain de faire le the lont entri de, en de preparer kipindi ambacho mtumishi anaendelea kuhubiri yeye sasa anaenda kule jikoni akipiga chai na kuendelea kufanya kazi zingine za jikoni ilya dautres meme que pendant que soi disant il fait les délivrance uii entrain daporter la parole ilson dans un chambreueluepart kuna wengine mtumishi anafanya kule kazi ya akihubiri ama anafanya kazi za ukombozi lakini wao wako kule sasa jikoni kuendelea kupika chakulatout a ce la pure distraction ile yote kabisa ni kuchanganikiwa ya ajabu sana Et on vot dans lglise que pour maintenir les gens euh, voilà captifs a lassemble u bien ocup on fabre tusote de travail faire na ndio maana tumeona kwenye makanisa mengi sana ili kuteka watu nyara wanatengeneza kazi nyingi na maprogram nyingi ili waweze kuwaweka ndani yake uku le frère na pas le seigneur même meme sein de l'église na hapo hapo unapata ndugu hana uhusiano wa kipekee pamoja na mungu hata ndani ya kanisa cestdire dans le moment de communion fraternelle avec le frères katika ile ushirika na uhusiano pamoja na ndugu zake Il n'en plus non plus, il n'en plus le temps au pied du Seigneur même dans sa propre maison. Hana tele na Mungu hata ndani ya nyumba yake. Parce qu'comme on a dit, cette figure, comme vous avez Christ et Marie, ce n'est pas simplement l'église. Gis to live ona ya kwamba picha hii ya Maria na Yesu Kristo haiko tu kwa kanisa. Quand je parle d'église, je parle de communion fraternelle avec les autres. Wakati ninapozungumzia kwa kanisa, nazungumzia uhusiano ama ushirika pamoja na c'est so, aussi la vie personnelle que nous avons où nous devons être au pied du Seigneur, dans notre vie personnelle. J'ai commencé par l'Église parce que c'est l'Église qui doit permettre aux chrétiens, comme vous et moi nous partageons, pour vous permettre de comprendre la distraction, pour que dans l'Église il n'y a pas de distraction déjà. C'est à partir de là qu'on peut vous montrer comment, dans votre propre vie, vous apprenez à vivre sans distraction. Mais si l'église elle-même est un, un, un tombeau ouvert de distraction, comment les gens vont ne, ne pas être distraits dans leur propre vie? Dans cette distraction que

Hawana uwezo hata ya kuomba tena. Ils sont incapables de s'occuper de leur maison. Hawana uwezo ya ya Ils sont incapables d'avoir de temps de qualité dans la parole, personnellement. Et voilà comment l'ennemi amène toutes sortes de dictations et toutes sortes d'occupations. adui analeta kabisa kuchanganikiwa na shughuli tofauti tofauti dj dans l'église tayari ndani ya kanisa ce nest pas parce que tu es occupé dans leshoe so disant de l'église que ça veut dire que tu nes pas distrait sio kwamba kwa sababu nashughulikia mambo yanayohusu dini ndio maana haujachanganikiwa que nous dit l'criture neno la mungu linasema nini que toutes choses nous sont utiles mais tout ne nous pas anasema vitu vyote vinaweza kuwa vya maana lakini vyote haviko halali kwetu havitujengi <laughs> mi onna droit tu ma tu nepas tu lunuse a rien tuko na haki kwa vyote lakini vyote havitusaidie il faut cuonprende ceqi e important inafaa kuchukua kile kilicho cha maana tutasoma kitabu cha wakorinto wa kwanza sura ya sita

Forcément, tu vas faire beaucoup de choses inutiles. Au contraire, tu dois sélectionner. Mais comme je dis, c'est voulu par beaucoup de serviteurs, par beaucoup d'assemblées, pour maintenir les gens occupés et captifs dans leurs assemblées. Parce que beaucoup, ce n'est pas l'église du Seigneur, c'est des boutiques et des entreprises.

Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa lisiwe na shaka ni ama mawa ambalo halilinganishwi. Et poukene ses ene swa sente ni nirire de semblable, elle doit être dépouillée de la distraction déjà qu'il a parmi les chrétiens. Na ili kanisa lisiwe na uchafu lisiwe na mambo mabaya, lazima liweze kujiokoa na machanganiko yote ambayo inaingia kwenye wakristo. Quelle les églises cessent de s'accaparer des chrétiens avec toutes sortes de programmes makanisa yache kuwachanganya na kuwafunga wakristo kwa, wa kwa mipangilio mingi mingi avec tout sorte de projet inaanza kuwafunga kwenye mipango ya ajabu ajabu mingi ils n'ont plus le temps pour leur propre famille pour leurs propres kiasi, enfants pour leur propre maison kiasi kwamba kwa watu hawana tena nafasi na watoto wao nyumba zao na wake zao et tout ça on te fait comprendre que non tu es en train de faire l'œuvre de Dieu tu n'es pas en train de faire l'œuvre de Dieu tu es en train de faire l'œuvre des hommes na hapo utaambiwa kwamba hauko kwenye kazi ya mungu hapana hiyo sio kazi ya mungu nafanya kazi ya wanadamu Parce que leuve de dieu doit tamener toujours un équilibre dans tout ce que tu fais tu ne dois rien négliger ni ta maison ni la fraternelle donc et pour ça il faut l'équilibre na, na kazi ya mungu najua nafaa kukuleta kwenye kulinganisha vitu ndani ya hali nzuri sio kwa kukutenga na mambo fulani na kuleta mambo mengine juu kuliko ingine hapana lazima voilà. kuate ndani ya kulinganisha vitu katika taratibu ta, Pourquoi, pourquoi la figure qui est présentée à Luc chapitre 10 avec Marc n'est pas seulement la communion fraternelle, mais aussi ta propre vie. Et il faut accomplir tous les deux. Donc ce n'est pas parce qu'on dit que c'est l'œuvre du Seigneur, tout ça c'est pour la gloire de Dieu, que tu dois forcément prendre des activités, faire des choses. na ndio maana sio kwamba kwa sababu umeambiwa tu ni kazi ya Mungu ndio maana unafaa kuingia kwenye hali ambayo inakuchukulia muda kwa mambo mengi hapana parce qu'on a estampillé parce qu'on a mis un tampon sur ça pou di, ah, pour dire ah c'est pour Jésus Christ et du coup les gens se font séduire kwa sababu watu wameweka muhuri kwa kusema ya kwamba hiyo ni kazi ya Mungu na watu wanaingia hapo ili kuchanganikiwa Chacun doit faire ce pourquoi Dieu l'a appelé. Ça rien de faire les choses que Dieu chose ki ne t'a pas appelé à faire. Ou bien les choses qui ne, qui ne servent à rien, qui sont inutiles kila mtu anafaa kufanya kile ambacho mungu alimwitia kufanya sio kufanya kile ambacho hakina maana kwako ce pas cenes se sont permise que tu, tu vas ce n'est pas convenable a toi d'être tellement emporté par le, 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 au point où tu abandonnes ta famille sio kwamba kila kitu ambacho kimeruhusiwa uko na haki tu ya kukifanya chagua usibebu mpaka unaanza kusahau familia yako kwa sababu ya ya mipangilio kanisa Et les enfants grandissent sans la connaissance de la parole de Dieu? Les enfants grandissent sans la proximité des parents parce que les parents sont tout le temps là, soi-disant, dans les occupations de l'église? Les parents n'accompagnent pas les enfants, même à l'école ou bien dans les différentes activités, ils ne connaissent pas la vie de leurs enfants.

1 Corinthiens chapitre 7, au verset 34, il dit Il y a une même différence entre la femme et la vierge. Celle qui n'est pas mariée s'inquiète des choses du Seigneur afin d'être sainte de corps et d'esprit. Et celle qui est mariée s'inquiète des choses du monde des moyens de plaire à son mari. Je dis cela dans votre intérêt. Ce n'est pas pour vous prendre au piège. C'est pour vous porter à ce mmh. qui est bien seillant E vous, e, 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 prop a vous au Seigneur sans distraction Amen. Amen. tena iko tofauti hii kati ya mke na, mwana, na mwanawali yeye asiyeolewa hajishughulishi hujishughulisha na mambo ya bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mumewe nasema hayo ni wafaidi si kwamba ni watengee mtanzi bali kwa ajili ya bali kwa ajili ya vile vipendezavyo vi tena mpate kumhudumia bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine amen. Amen, Donc, amen, amen. Par la bouche de Paul que y a une différence bon. lorsque on est, et lorsqu on, est oh, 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 on est marié on le Seigneur paulo mungu anazungumzia kupitia paulo ya kwamba kuna jinsi ya kumtumikia mungu wakati uko bikira na wakati umeolewa il di que selle quiviege est and elees preparee mise a part cest se pour servir le senyeur don elees consacrée entierement cetadir queelle na pas doutre ocupation anasema ya kwamba kama mtu ni bikira ametengwa kwa ajili ya kumtumikia mungu maana hana shughuli zingine mbali na ile ya kumtumikia mungu Mais celle qui est mariée doit s'occuper d'abord, premièrement, de son mari. Voilà son premier service. Si elle, si elle ne fait pas ça, elle prétend que non, il faut que je fasse des choses à l'église. Et elle délaisse son mari. Dieu dit qu'elle n'est pas en train de le servir. Elle est dans la distraction. mungu anasema kama mke ambaye ameolewa hawezi kushughulikia kwanza bwanake na akaanza kushughulikia mambo ya kanisa anasema ya kwamba hapo ako ndani ya kuchanganikiwa kabisa vous comprenez très bien comment le seneur presente les choses munaona gisi mungu anaweza kuangalia mambo na kuyaleta wazi mbele ya watu do la dstracion cenepas parceque di ue no je, je faire les choses du senyeur iya un ordre iya unta dans lequel tu es qui va defini ce que la definircequeseea kwa hivo kuchanganikiwa siyo mambo ambayo tu nayafikiria kuna mambo ambayo unaweza kuyaisha ambayo inakuweka kabisa ndani ya kuchanganikiwa tena sana don si tu a deside de temarie ma seur mo frère to mari ubien ta femma cest dabor laba ton service et ta maison sinon laise ce que tu ve faire pour dul tu nttesrae Mm -hmm. kama umechagua kuoa ama kuolewa mpendwa kazi kubwa ambayo kwanza inafaa kufanya ni kushughulikia mke wako ama mme wako na hiyo ndio kazi ya kwanza ambayo mungu anakuita kuyafanya mbali na ile utakuwa kwenye kuchanganikiwa on savii que toi etre au pied du Seigneur, comme mari etaau pied du Seigneur, cest passer le temps a la priere avec ton mari s'occuper de ton mari s'occuper de ta femme, prende le temps de t'occuper de ta maison. Avant toute chose kwa evi, mbali kabla ya mambo yote unafaa kwanza kujua kazi ya mungu ni kuweza kutumikia bwanako kumshughulikia kufanya kila kitu yote kwa ajili yake mbali na kufanya kwanza kila chenye unapenda kukifanya maintevuvoye des qui ki nepartage rien ensemble mais kisont tou letemp fon so, dans leve la de dieu qui ne soupe pas lesfemmes ki s'occupent pas de le mari elabandon le, le gars n'est pas converti unaona wengine wanawake wanaishi wana, wana Wanaishi kinyume na buanao, na kwa tye, eh, Donc, vous voyez que dans le Seigneur, la discipline qu'on doit avoir en fonction de comment, d'où on se trouve, va déterminer la, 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 la distraction ou pas. Donc, même si tu es, tu, tu, tu es marié, tu peux être dans la distraction en parlant du Seigneur tout le temps.

gâcher ces moments en famille. Donc, si toi tu ne prends pas ça en compte, alors mais tu vas faire beaucoup de choses. On est étonné, ceux qui sont mariés avec souvent des de, de personnes qu'on dit en converti, Ils n'ont pas envie de se marier parce qu'ils voient les femmes, les abandonnent, soi-disant pour servir le Seigneur. na ndio maana tunavunja moyo wengi ambao hawajaoa ama kuolewa kwa sababu wanaona talaka zikifanyika ndani ya ndoa nyingi chini ya kusema tunamtumikia mungu na hatuwapatie pongezi wale ambao hawajaingia kwenye ndoa si le mari qui abandonne la femme, que, no, elle ne comprend pas les choses de dieu Vraiment, euh, je ve, euh, je, je soit, disang, faire le service de dieu na kuna mwingine mwanaume anaachana na mke wake kwa sababu bibi yake hajaelewa kazi ya mungu Nanasema na anasema naachana naye mimi naingia kwenye kazi ya mungu alors que premièrement tu dois t'occuper de ta maison et ensuite du Seigneur. Ce n'est pas linverse inga kwanza unafaa kutumikia kwanza nyumba yako na baadaye ufanye sasa kazi ya mungu haitakuwa tofauti na pale parce que, quand tu tutocupe de ta maison tu tocupe aussi de ce que le Seigneur recommande Donc tu aussi des choses du senyor, recommande, Et puis après, tu peux t'occuper de choses spirituelles, par linverse maana kama unatumikia kwanza nyumba yako hapo umefanya kile ambacho mungu anaomba kabla haujafanya mambo kwanza ya rohoni bila usifanye tofauti na ile kwanza voilà comment on va pouvoir sortir de la distraction na hivyo ndio mtu anaweza kutoka kwenye kuchanganikiwa trop de distraction dans des foyers, euh, chrétiens kuchanganikiwa kwingi kuko katika ndoa za wakristo wengi le prtexte uonate de servir dieu on ne rend pas visite nos famille on ne prend pas le temps pour les et uh, uh, tout met toujours dans le non on sert dieu on onest tellement occupé par de programmes kujidai kwamba tunamtumikia mungu inawavunja wengi, ina wengine inawazuiza wengine kwenda na familia zao na kuwa ile ukaribu ya watu wao wakaribu kwa sababu wamechanganikiwa sana ndani ya mipangilio mingi ya kanisa Yeah, les gn inon p vu leu famillea depuis oen ane kuna wengine hata wameachana na familia zao hawajaona miaka mingi sana oepaisainteauul no, famill le lei wanawaonyesha ti haya nyinyi mko ndani ya kristo na wanaachilia mara moja familia ya yao kama, kama wafarisayo. Tue tout simplement dans la distraction. ndugu yangu hapa uko ndani ya kuchanganikiwa

Dans Jean chapitre 7, on a vu qu'il est rentré dans, la, dans sa famille et sa, ses, ses frères qui ne croyaient pas en lui, qui ont dit non, va à Jérusalem puisque tu veux te montrer. Donc si on sait vraiment le Seigneur, le temps où on sait en communion avec les, les uns les autres, on doit nous donner le temps d'aller aussi vers nos familles pour apporter la vie, pour apporter l'évangile. Donc si nous servons le Seigneur avec nos familles, quand on a un ami qui a un monge na familia zetu, alors tous ce qu'on reçoit du Seigneur qu'on a reçu dans les moments en communion fraternelle, on va pouvoir communiquer ça aux familles. On ne peut pas rester, on est dans notre petit courant et puis on abandonne nos familles, c'est pas possible. Na kila chichote tu nacu kipata kutoka mungu tu nakishiriki par moje na familia le... zetu. Si o kwachiriya familia zetu nyuma pana haywezekani. Parce que le Seigneur dit d'aller faire toutes les nations des disciples et d'être ses témoins partout. Quelle est la dernière fois que tu as appelé une de tes tantes, un de tes oncles? Tu as essayé même de rencontrer quelqu'un de ta famille pour qu'il voie que l'évangile, là, ça travaille vraiment dans toi. Sinon, tu es dans la distraction. pasipo basi uko ndani ya kuchanganikiwa parce que lorsqu on e au pied du Seigneur, lorsquon on soit disant on ser dans les choses spirituelles c'est pour recevoir de lui et pour le repandre dabord dans nos familles et ensuite d'ailleurs, meme si il ne, il ne croye pas nous même si ne nou reoive pas comme le Seigneur le veut maana kukaa karibu na bwana na chini ya miguu yake tunapokea kwanza kutoka kwake na kile tunachokipokea tunakishiriki pamoja na watu ambao hata kama watuamini lakini tunawapelekea kile tulichopokea chini ya miguu ya bwana

Si ta famille passe le temps de t'appeler, tu n'es jamais disponible. Ok, ça peut arriver un temps, tu n'es pas disponible. Mais que tout le temps, tu n'es pas disponible, pas soi-disant, parce que tu, sais, tu sais le Seigneur, tu es, tu es totalement distrait. Parce que s'occuper de ta famille fait partie de l'œuvre de Dieu. maakuishughulikia familia yako inahusika pia ndani ya uiuani kutumikia mungu et ça c'est important au de dieu pour donner un bon témoignage de l'evangile na hiyo ni ya maana sana ndani ya mache ya mungu kua sababu ni ushuhuda njema ndani ya injili et pourque cette famille ausi voye la lumière de christe et la transformation que tu vis par ton comportement par ton caractère par les choses quil predans na ili nasaidia familia inapata kupata nuru kupitia wewe ndani ya hali yako ya kuishi ndani ya tabia yako ya kuishi katika hii dunia a les gens ui oneu mme abandone totalement leur famille soit disant parce que les famile sont dans les ténèbres alors que christ est venu parmi les les ténèbres pour les apporter la lumière kuna wengine wameachana na familia yao wakisema familia wa yao iko ya ndani ya giza ingawa kristo alikuja kwa walio ndani ya giza ili aweze kuwaletea nuru liseleuve de dieu ue tu prétends faire dans la distraction ile kazi ambayo najidai kusema namtumikia mungu uko ndani ya kuchanganikiwa que le see t que si tunec orre teia laiela ovatvec lui Ça concerne aussi ta famille te, qui sont autour de, je sais pas pa ta famille nucléaire. maana biblia inasema ya kwamba kama una shida na ndugu yako rudi kwanza ukapatane naye kabla hujatoa sadaka yako inasema ndugu kwa sababu inaonesha mambo ya familia kwanza tu n'es pas plus intelligent que dieu haujakuwa na akili kuliko mungu hapana dieu on le sait dans tout ce que il a proposé il a mis en place dans les choses purement spirituelles en soccupant de sa famille on sait toujours dieu en soccupant de son travail on sait toujours dieu en soccupant de ses enfants on sait toujours dieu tunamtumikia mungu ndani ya kila kitu anachotuomba katika hali zote kwa kumtumikia mungu ndani ya kazi ndani ya familia na ndani ya kanisa popote kabisa Voilà pourquoi je dis que beaucoup de prières sont des distractions. Tu es à distance, tu ne rentres jamais visiter ta famille, tu ne connais même pas l'état de ta famille, mais tu dis que tu pries toujours pour eux. Tu pries toujours pour eux pour quelle façon Tu évites toutes les invitations, toutes les rencontres avec la famille, mais tu prétends que tu pries pour eux. Tu es distrait. Tes prières, là, Dieu n'écoute pas ça. Il ne veut pas de ça. wengine hawaonani na familia yao lakini wanasema tunawaombea tunawaombea unaomba ndani ya michanganiko na maombi yako aifiki mbinguni si tu es vraiment au pied du maître tu vas repandre le parfum de bonoder de christ dans ta famille en étant là pour manifester la sagese de dieu la crainte de dieu la gloire de dieu et la lumière de dieu Alleluia. m utakuwa chini ya miguu ya bwana utatoa harufu njema kama manukato mazuri ili uweze kuishi hekima ya mungu uoga wa mungu na maisha ya mungu alleluya arrete de prendre le, dieu, le, le service de dieu comme un prétexte de la distraction soit dans cet équilibre pour glorifier le seignyeur regarde dans ton programme me les choses du seneur oui en premier mais me aussi toute ta famille mes ausi les autres activités qui vont permettre

na kunyosha mapito ya mfalme mkuu elogyons nous des distractions soit disant dans le service de dieu tujepushe na hali yote ya michanganiko ndani ya kujidai kwamba ni kazi ya mungu prouvons la justesse dans chake chose qui est conforme a la parole de dieu pour que nous ne soyons pas des occasions de chute et de skandale tujifunze kutafuta haki ndani ya mambo ya kazi ya mungu ili tusipate kuwa ndani ya hali ya kuwa jambo la kukwalisha wengine na ilete aibu Pourquoi on ne voit pas qu'on s'attache au Seigneur comme un, euh, euh, avec la distraction Il wasione, quand on a Que le Seigneur nous bénisse abondamment et qu'il éclaire encore euh, notre intelligence. Que la grâce et la paix de Christ soient avec tous au nom de Jésus-Christ Amen. neema na amani ya bwana yesu kristo ipate kuwa pamoja nasi kwa jina la yesu kristo amina tuna washukuru ndugu wapendwa kwa sababu ya kusikia neno hili hivi kila mtu aliye na swali unataka kuzungumza na sisi unaweza kutupata kwa njia ya mwakilishi wetu ambaye anapatikana hapa beni na tunaweza kupeana namba yake ya r ya unaweza kuchukua namba ya0 58, 57, 09, 97, 32, 58, 57 ni watumishi wenu kwa kipindi hiki kila mara tunapatikana siku ya pili kuanzia 9he 30 mpaka2 na kila vndredi kuanzia isteh30 22 kwa radio rtpc na mungu awabariki ndugu wapendwa katika jina la yesu kristo amen amen gloare Dieu